Yes, sorry. Mustari wa kumi na tatu. Kitabu cha Efeso mlango wa ine, mustari wake ni wa kumi na tatu inasema. Aha. Mpaka sote tutakapo ufikia umoja katika imani, mm-hmm, na katika kumjua sana Mungu, mwana wa Mungu, mm-hmm, na kuwa watu wazima, mm-hmm, kwa kufikia kimo cha ukamilifu wa Kristo. Amen. Nitarudia tena kitabu cha Efeso mlango wa 4 mstari wake ni wa 13 unasema mpaka sote tutakapofikia umoja katika imani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So sisi kuwa hapa mahali hapa usiku wa leo ama jioni ya leo ni kwa umoja ambao Mungu ametupatanisha na ametupatia hiyo neema ili tuweze kuwa pamoja. Ningependa tuombe tuweze kukaribisha our bishop ili aweze kuendelea na revival ya siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Baba tunakushukuru, tunasema ni asante kwa uaminifu wako na upendo wako na baraka ambao umetupatia siku ya leo. Hata wakati huu na muda huu tuendapo karibisha mtumishi wako mbele ya madhabahu, neema ikatoshe, utukufu wako ukatangulie Bwana, na yote ukitubariki leo tusema ni asante na kulitukuza jina lako. Pokea sifa kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Tunaomba na kuamini. Makofi mazuri na kualika mtumishi wa Mungu. Yeah, karibu sana wa bishop. Karibu sana, karibu sana. Amen. Thank you very much. Habari zenu? Wow, Mungu akawapatie moyo. Najua hakuna kitu mzuri kama God akikubali kukuencourage. Before everybody amekuja amekutia moyo, ningeliomba Mungu akubariki. Amen. Thank you very much. God bless you. Watu ambao wametukujia revival, hapa tunakuwa na revival ya kila Tuesday, Wednesday na Friday. Na tumekuwa na ibada tunaitaga boosting our faith and making other disciples, multiplications to other disciples. So, ninaamini ya kwamba Bwana ametupatia neema. Kuna topic tumekuwa tukiendelea nazo kuanzia last year, na tumeenda tukiendete, tukienda, tukapata ya kwamba imu isu wa pili, tumekuwa katika maombi ya family, conflict in our family, in our life. Tutaenda igine inaitwa long time grace. Tujue kama ni simu tutasikiza ama ni mimi. So kuna hii gine inaitwa long terms. Kuna hii gine naye inaitwa tukapata ya kwamba Psalms 37:23. May God help you, get up your generation to inherit the land. So tukaendelea hivyo topic of advice. Yes, tarehe 20 mwezi wa 8 tukasema mtu wote badala ushauti shout. Unapiga kelele. Unajua kuna watu ambao hawajui kuongea, na ukiongea unaongea na umekasirika, hauna point. Unafaa ukiongea you take care that somebody will take your point. Usiongee juu umepewa microphone ama wewe ni kiongozi ushukue. Katikati ya mambo ukijua wewe utaongea, kuaga una adrenaline. Either wewe ni muongei wa familia yako, ya watoto, kabla usimame hapa useme Bwana asifiwe, yes, asifiwe. Then ask yourself, what advice am I going to advise this congregation? Kila kitu, wakati wote utajipata uko mbele za watu, either hata kazini, either hata kwa nyumba, mahali pote utajua ya kwamba ni lazima niogereshe binadamu ama naweza pewa nafasi, either kwa barabara, either ujiulizage morning, which advice can I advise people today? Na hiyo ndio imekosa katika familia. Wewe unaongea jiwe ni mkubwa, na ujue ukikosa kupea watu advice, what happen? You'd become an noise maker. If you never advise people, you are talking, it will become a noise making. Wewe ni kelele una kelele. Hivyo, ini di, ukijitua wewe kwanza, ukuna mdomo. Hata ukikaa mahali, eda tu wachie mtu point. You advise mtu. Ukisimama tu mahali, hata kama hujaokoka, ama ni watu wameokoka. Na hivyo Bible inasema,
ya kwamba pray for God. That is the Bible saying in the book of Proverbs 7. Na ule ana hekima, aobe Mungu ampe hekima. Everybody who does not have an advice, he may pray God that he God advise you. Let me come to this point. Sometimes it's very good ujijuage what you have and what you don't have. Mi kuna kitu wakati na mwabia, iyo ni yangu na niyajua niko naye. Bible inasema ya kwamba, whoever mtu wote abaye hana ushauri, aobe Mungu amushauri. So, mtu wote abaye ni mugojwa, aobe Mungu akamponye. Are you together? Mtu wote abaye ana shida, aobe Mungu amalizie shida. Lakini hapa, tunaongelesha watu wabaye, they are the mentor. Mutu wabaye ni advisor. Mutu wabaye, let not your mouth become a mouth. We ni mututua kubanganga. Na tunasema ya kwamba, na mutu ule hana ushauri. Juu, kama huna kitu wabaye utabia watu, na dipa unaonaga speech, viongozi wale wakubwa unaonaga wanakona karatasi. Unaona mtu anatoa, unaona anaandika karatasi. Na sasa, hiyo ni your driving. Ili ajue maongere, lakini ukiogea, weka si yako, Bible, yeah, tuwawe, yeah, inasima uagalie, ukiobesha watu, umewadivise nini? Umetuogosa hapa tuombe? Umetushauri nini? Wacha kutuogeleresha sana. Wacha kutuabia mambo mengi sana. Tunajua mengi. Wengine unaona tunaogelesha hapa. Wamejua mengi. Kile wamekosa ni ushauri. Na ushauri wa kitu moja waweza peleka mtu bali. Ndio unasikia tunaita katika field of professionals. Tunaita teaching professionals, tunaita walimu. Tunaita watu wengine wanaitwa engineer professional. Hao watu wanakaa chini wanatushauri. So that we may not become hero president. Kanisa hii yaweza kuwa kazi yetu ni kelele. Kelele tu. Kelele tu. Kelele tu. Kuomba kushout. Leo kuna mtu waweza shauriwa. Aende anyamaze. Ulizo kai wakilili ate. Asha. Aliona kwamba hasira zake hakuna mahali zinampeleka. Hasira zake ni pressure zinampandisha. Akaamua, ngoja ni nyamaze. Niokoe maisha yangu. Haleluya. Unanipata? Kuna mtu utaona amekudharau. Wacha kujionyesha ati utajua mimi ni pro. Utajenga nyumba ujue hata mimi. Nitanunua, nitafaa. Pana. Wachana. Competition does not have any gain. Competition does not have any gain. It is pressure for yourself. Haleluya. Any competition that you are doing does not have any gain. It is a pressure of your life. Just live life at your own pace. Your own pace. Ukisiombe hapa juu mwingine anaomba, kaa hapo useme leo nimeigia hapa kuabudu Mungu. Hiyo ushirika wa Wednesday. Ukiiba nyimbo kabla uogea bia, Bwana awabariki. Kuna neema inashuka watu wakimsifu Bwana. Waisa ongea kabla. Ibia, inua mikono. Piga, piga. Acha kuabia watu wapige. Unawapiga nini? Kuna mtu hajui kupiga. Just come and add. Utabia Bwana, ninapea kwa microphone mbele za watu. Watu wote wanajua kuiba. Hata walevi wanajua kuiba. Hata warogi wanajua kuiba. But God help me. Nipee mdomo wangu uwe na ushauri. Waweza sema wote wamefufujika. Ukiangalia kitabu ya Psalms hapo juu utapata Daudi wote hakuiba nyimbo bila kushauri mtu. Pray God. Juu Biblia inasema 7. Tusome hapo. Proverbs Methali 7 mstari ya kwanza. Amen. Kitabu cha Methali mlango wa 7 mstari wa kwanza. Mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Mstari wa pili, uzishike amri zangu ukaishi na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiwe umbu langu.
Muite ufahamu jamaa yako mwanamke. Tano, wapate kukulinda na malaya, na mgeni akubembelezae kwa maneno yake. Maana nasema tukiendelea, na ule ambaye hana hekima. Na ule hana hekima afanye nini? Ule hana hekima, just read in English. Jisikuizi ukiona mtu ambaye alikuwa naendelea amesuba. In the book of Proverbs chapter 7 verse 1 it says, my son, keep my words and store up my commands with you. Keep my commands and you will live. Guide my teachings as the apple of your eye. Verse 3, bind them on your fingers, write them on the table of your heart. Say to wisdom, you are my sister, and call understanding, you are kingsman. God bless you. So, ebu itisha ufahamu, Hosea 6 inasema ya kwamba, nae ule amepoteza hekima. Mutu ule anasemaga hekima. Unaona, watu wengi kanisa wa Kristo, wengi kuomba wanaomba. Fire, na ujue, wisdom inapatikana through you kneel down. Mweza kuwa na ufahamu, lakini hamuna hekima. Ufahamu, wewe nijua sana. Ah, ninajua. Ukiona watu wakiruka hivi, roho. Unajua, ufahamu ni nini? Ufahamu, kuna hekima. Wisdom is interpreters of what? Knowledge. Hallelujah. So, waisapata ya kwamba, wewe ukona ufahamu, unafahamu watu wote. Hii kitu umefahamu. Umejua hii. Kuna mtu mwingine akaona hekima. Yani mwenye hekima. Hekima inapeagwa kwa sababu ya wakati tunaomba. Hekima, Bible inasema, wisdom is given as a gift of God. Like, but knowledge, you have to research from the men. You have to search it. Ili, ufahamu ni lazima tujue naye, ili tujue kukaa na watu. Kuna kitu huwezi ogea kikamba hapa. Hiyo ni ufahamu. Amen. Kuna kijaruo. Niasema ujue kukaa na mjaruo, usiogee. Hata kama anaogea kijaruo, ukipata wasai gine mimi naogea kimasai yetu. Nikiogea kimasai, niasema ujue vile utakaa na masai. Mwingine niasema ujue kule atakaa na wakikuyu. Ufahamu wa kufahamu watu. Ufahamu wa kumfahamu Bwana. Halo? Hiyo ni ufahamu. Na ufahamu, niasema uchagamane na utafute. That is why we go to school. That is why we go to the seminar. That is why we have to have fellowship. Fellowship ni ya nini? Upate ufahamu wa Bwana. Do you know kuna mtu wako hapa tagu wa okoke? Hajui kitu ingine. Anajua fire, choma, pokea. Hajui ata ijiri ya ruka. Kuna mtu wako hapa. Na ujua ukitaka kujua ijiri kabisa. If you want to know the word of God fully, usome the gospel of John and the gospels of Mark and Luke. Ukitaka kujua neno kabisa na upate ufunuo, lazima usome kitabu ya Johana yote. All the apostles, uisome, uifahamu uone mapito ile ilipitio na utakuwa na imani thabiti. Lakini ukisomaga tu Old Testament, unasoma tu scripture nusu, hautakuwa na imani imedhabitika. Kwa hivyo hauna ufahamu wa neno. Ufahamu unapea mtu ufunuo. Hekima inapea mtu utafsiri. Hello? Nadipo unaona, hata hiyo niliona. Hekima tu, watu wana hekima. Hekima inapea watu utafsiri. Ufahamu, knowledge gives us the power of know-how. Are you together? You know how. Hata mtu akisoma mneno hapo, unajua ni mahali gani. Na mostly, unaonaga, si ati sijui kutengeneza topic. Hawa watu juni wamenipata nikitabiri na nikiobea. Unataka kukaa na mtu ujue, this is my class. Si ati scripture siwezi kastafuta. Lakini kuna mtu wako hapa tu, unaufahamu tu. Faya sama, unautafsiri, unakaa roho tu. Lakini tukaa menyakinya kuthoma. Hautajua huyu kama amefika kiwango gani ya roho, utamjua akioba. Nigelitaka leo tukisimama wa Kristo wa Mungu, tujue neno la Mungu. Tuwe na ufahamu ili tupate ufunuo. Amen. Neno, the knowledge will give you know how.
the know-how of what you are going to do. Leo nigelitaka mtu wako hapa. Mtu walio na know-how ya watoto wake, anajuwaga huyu wako hivi. Mzazi alizaa na akalea, anajua aisaelezea mambo ya watoto wake wote. Ama? Lakini aliozaa, hebu tuogee. Kuna kitu nataka kuogelesha hapa. Na siko kinyume. Wewe umezaa watoto, umeandika mfanyikazi ambaye hajaamini Kristo. Na umekataza hata maidi kuenda kanisa. Wafanyikazi kuenda kanisa. Na hao ndio unawaachia watoto. Do you believe watoto wako watamjua Mungu? Eh? Watakuwa kafiri. Watakuwa kafiri. Eh? Hakuna. Na siku kini watakuwa watu wapotevu sana. Na watakuuliza maswali. Juzi niliulizwa na Devi, baba Devi. Akaniletea kitabu ile nimeandika. Akaniambia kwanza alinipigia simu. Pasa, umeandika hapa love your neighbor. Eh? No, the blood of no, imeandikwa the blood of Jesus it help you to fight the enemy. Watu wale wako na kitabu yangu pale chapter 2 3 4. Sasa akaniambia and the Bible say akaniletea mpaka scripture. Kaniambia you must love your neighbor. Tell me, niambia hapa bishop. Hapa wewe ndio umeandika the blood of Jesus help you to fight the enemy. Na hapa Bible ndio hii inaniambia love your neighbor. Hebu niambie ni nani tutafuata? Sunday amenikalisha kwa ofisi nikimaliza. Nani juni mabia tukuje nikueleze. Amenikalisha amekuja na kitabu ile mimi nimeandika yangu. Sijui kama kuna ule mtu akona notebook hiyo bro. Ya, hata nyinyi hamuisomi, watoto wanasoma kuliko nyinyi. Akadraini ya mama yake. Sasa akaja akanifuata. Kamwambia, yes. Nikamujibu vile nilimujibu. Lakini, juu nilimwambia, it help you to fight. And this you have to life the Bible. Hata wewe, ukitaka utanikuta. Hata wewe hapo, unahitaji. Iyo si kitu ingine. Unahitaji uwe na ufahamu. Si uwe na anointing. Anointing itamukemea ama imugumize. Ndipo watu wale walio na anointing kubwa wanashido wakati kuna tagowo. Are you together? Spiritual tagowing. Hebu ni kuwabia, lakini mtu walio na neno la Mungu, hata shetani ya kuja mpige na neno, na mpige ana ufahamu wa jeili amepitia. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Tukioba na tukisema fire, tukiamini, kubalieni kusoma neno la Bwana. Na kama wewe uko mtoto wa kiroho ama umezeeka sana, ninakuomba soma chapter 1 ya John the Baptist, the Gospel of John. Uisome kabisa. Uisome mahali pote, the first John, the episode of John, then from there ukimaliza yote, ukimaliza utakuwa mtu mwingine tofauti. Na ujue uko na scripture. Kutoka hapo go to New Testament, ansa mambo ya Mark, Marko. Imani yako itakuwa. Then hata ukianza kusomanga na huku kwa kina Danieli vile walifanya, your faith itakuwa energetic. Are you together? Your faith will become energetic. Utakuwa mtu ambaye hata ukicheza unauliza kama John alikaa hivi, si hata mimi naweza pita. Hautakuwa na scripture salivaro, utakuwa na scripture za ufunuo. Hallelujah. Biblia inasema na aliyopugukiwa na hekima na ayobe. Bwana Yesu apewe sifa. So ni nini umepugukiwa naye? Kuna watu wanaomba Matthew 7:7. Obeni mtapewa. Nini ni unaomba? Tuongee leo sasa. Obeni jukire awashia mani yako na shida naye, sio kile niko naye shida. Vile mnaona tuko diet of the world church na nyinyi mlio diaspora. Na nyinyi mlio bali. Your problem is not my problem. Tuweza kuwa hata kwa nyumba, mahitaji yangu na haja yangu sio ile iko na mke wangu na watoto. Nidi na madhina tofauti. Na Biblia inasema obeni, tafuteni, bisheni. Do you know right now we are standing here, kuna mtu anataka afuguliwe mlango fulani. Na kuna mtu anabisha afuguliwe.
Na kuna moja anaoba, Mungu ninakuoba, kile ninatafuta nipate. So we don't have the similar prayer. Hatuna maobi inafananaga. Na hiyo diyo shida ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuja kutukawanisha ili tusiwe na kitu tunafananisha. Ili wakati uwe na tamaa na tahamaki ya kumpenda Kristo. Leo una haja ya kubisha mlango ufunguliwe. Ukifunguliwa kesho unataka ile mlango umefunguka utafute. Unaomba neema ya kutafuta. Ukienda kutafuta umepata, kesho unaanza kuomba. Oba utapewa, kuna kitu unataka upewe. So that is the spiritual. Na ukiona mtu ameishi kwa kugoga goga tu mwaka unaisha, muangalie vizuri. Juu mtu anayefuata na Roho Mtakatifu na mtu ambaye Roho anafanya ndani yake, leo hatoshekagi. Kuna wimbo wa kiroho unasema ya kwamba watumishi wa Mungu wa samani walikufa wakiwa wametarajia hata kabla hawajatimizio ahadi. Hiyo ni maanisha ya gani? Walikaa kila siku na mahitaji. Shida iliisha, lakini waliishi wakitaranja, wanataraja. Leo wameomba Mungu wa kufungua milango. Walipofunguliwa, kesho wanataka Mungu ama neema ya kutafuta. Baada ya kutafuta kupata, wakaomba ili wapewe. Amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndio injili iko saa hizi. Na usipopata ufunuo, utakaa ukwasane na watu. Utakaa na hapa na watu ambao mmekaa grupu moja kama ya merry-go-round. Ama pesa zile zinachangagwa. Sakwaja jizike ukiwa uhai. Your motivation, your idea ni kuzikana. Ama? Unapata wewe, si mimi nilitoa. Unapata kijiji mzima watu wote mataga imekuwa. Ama? So munakosania hapo. So the aim agenda ni pesa continue. Hata ukitaka kukula hukuli, haupati pesa za kukula. So lakini God hangetaka tuishi tukioba tu tuende biguni. Anatutayarisha tuobe tutapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Kabla tuende biguni, kuna kuomba tupewe, kuna kutafuta tupate, na kunae kubisha tufunguliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Uli utakaye na hiyo ufunua. Na ukiona umeomba umefungua kitu fulani unaomba kimekataa, fuga hiyo pattern. Si neema ya kubisha, eda ya kutafuta. Abia Bwana, nimeomba hii sana. Nimeiomba. Sasa hii sitaiombea tena. Nataka kutafuta. Nataka kutafuta mpenzi, nataka kutafuta pesa, nataka kutafuta neema, nataka si kila wakati upiga bisha, bisha. Bwana, kiona uwe bisha imefunguliwa. Sasa abia Bwana, labda ni funguo sijapata, natafuta funguo za kufungua mlango, ama ninatafuta njia nyingine ya kuingia hii nyumba katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sitaishi hapa nikikasirika kwa kukaa mahali. Unajua ukiwa hapa, hebu tuangalie hodi. Na unasikia kuna watu, si utakasirika, ukasirike uende. Ama na ndipo unaona watu wengi wana migrate church, wana migrate maisha. Ukibisha mlango ukosa kufunguliwa, jua si wakati wa kufunguliwa kwako. Abia Bwana, sichoki na wewe Bwana. Kuna neema nyingine inaitwa tafuta. Baba, sijatoroka, nitakuja mara nyingine. Naenda kutafuta. Hakuna siku utaboeka na Mungu. Hakuna siku utapoeka, utapata unajaswa nguvu mpya. Because principles to worship God is pray, it shall be given to you. Knock, it shall be open for you. Seek, it shall be given to you. That is inaitwa three principles to adore God. Na hiyo ndio kupata hekima yako ya kumsha Mungu. Hiyo ndio hekima. Leo ningeliomba mtu wote aliyo hapa apate hekima ya sheria tatu za Mungu. Ukiona umebisha, hiyo ndio inaitwa na ule haja kuwa na advice. Ule ambaye hajapata ufahamu, naombe Mungu. Ukiona umetafuta kazi imeshindikana, usikasirike, utoroke. Abia Bwana, nime sense it is not my season ya kutafuta. Hii ni season yangu ya kuomba. Ama sasa mimi nitaomba mpaka kitu itendeke. Nitaomba. Nikiomba umeomba, then change, come to another things.
May God of mercy atusaidie wote. Hallelujah. Kuna mahali mtu wako hapa hata unanisikiza. Ulikuwa unajaribu kukwit juu umebisha mlango. Labda umeombisha mlango wa kazi. Umebisha. Labda umebisha mamlango lakini umepata ya kwamba hakuna mzee anakubishia. Wacha kutoroka kugogesha mlango ama utusi hao watu. Hata mkikataa kaeni. Watu wengi wametusi malaika. Wametoroka kwa Mungu. Na bado kuna principle number 2. Hata umekataa hapa, umebishiwa, utatafuta neema ya kuomba. Obeni mutapewa. Utaomba uzima wa milele, utaomba makazi, utaomba ufanikiwe, utaomba ufauru, utaomba afya, utaomba ufunguliwe mlango. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. So kuna mtu akawa hapa, utaomba upone. Hii ilikuwa ya kidogo kuya kubisha akakataa kufugua. Just pray. It shall be given to you. Ugine utapata akwaba. Nabia Bwana, give me strength. Nataka kwenda kutafuta. Yeah. Tunaenda kutafuta. Bwana, Biblia inasema, nitabariki mugu wako utokako. Na ukurudi. Ama. Hebu angalia, nitabarikio nikienda. Na nikiru. So Bwana nisaidia kile ninaenda kutafuta. Kila mtu alitoka kwake. Saidia Bwana nisirudi mkono mtupu. Na unisaidie niwe na advice. Hata kama sitakuwa na kitu, umenipea ushauri. Nitaenda kwa nyumba bila kitu. Hata kama sijapata pesa, yale nimesoma. Mabaya nimesoma. In a hard way, in a good way. Hiyo ni advice. May God bless you. Kuna mtu anajaribu hapa, lakini majaribu ile unajaribiwa inataka kukufundisha. Waweza kosa kwenda kwa mtu na pesa, lakini you learn a lot. Are you together? Ama? Na hiyo learning itakupatia as a skill of tomorrow. Ile mafundisho umepata, itakuwa kesho, itakuwa imekuelekeza njia. Neema ya Bwana Yesu Kristo ikatoshe. In the book of Matthew, chapter 7, verse 7, it says, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. Mathayo mtakatifu mlango wa 7 mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kutaligana ni nini unatafuta? Kuna pastor alikuja akaniambia, mimi wacha tu. Wacha huko basement na huko juu. Mimi nikiona tu nimepewa kanisa hapa. Hapa tu inatoshana na hapa. Hapa tu. Mimi nimetosha na mimi hakuna kitu. Mimi sasa. Ameniambia hivyo. Na akapiga magoti hapa akaniambia, niwekelee mkono. Na anaitwa Bishop. Nikamwambia ni kweli, akaniambia mimi hakuna kitu naomba duniani. Mimi nataka staki hata huko na huko na huko. Acha hii gorofa ya kwanza na ya pili na ya tatu. Nataka unaona hapa tu. Mimi Mungu tu anipe hapa chini. Kanisa inatoshana hapa chini. Sina hapa kuna ofisi. Sina hapa. Si hapo ni hiyo tu. Oh. Nikasema okay. Huyu anatafuta hiyo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Anatafuta hii. Nami nabisha. Hawa walio nje wapate kwa kukaa. Na kuna watu wengine yeye anataka hii apate mahali kama hapa. Nami nabisha mlango nipate kama gorofa hii. Hawa watu wanapoweza niuzia. Nitoe hizo blocks za ofisi, Sunday school na watoto wakae, nipate na hapa. Mahali kuna itako wa administration block. Hebu angalia, natafuta tu. Nione shia mani tumejenga. Hapa tu parking sa wageni wakija, parking sikuja hapa na hapa hivi nipate administration. Watu wakija hawaingiage kwa wanaingia hapa alafu wanakuja kanisani. Waache kuingia na huku. Na ofisi ionekane ni kubwa. Hiyo ndio ninabisha. So kama huyo hatafuti, huyo anabisha. Kama huyo hanabisha, huyo mwingine anafanya nini? Anatafuta. Hebu tuangalie, ambia jirani yako, kama huyu hatafuti, ama mwambie, kama leo hutafuti, kesho utabisha. Ukibisha, kesho kutwa,
utafanya nini? Utao? Si utaonya, ye inakole ya maradhiye. Bibi nasema, obeni mutapewa, tafuteni mutapata. Bisheni mutafuguliwa. So, kuna mtu wako hapa, haobi sasa, amesha omba, anataka mlango ufuguke. Pokeni neema in Jesus' name. Hiyo inaitwa kutafuta kwa Mungu ushauri. The advice of God. You may understand the season that you need to pray, seek, and to knock. Not all the time you come. Tell God, today my prayer. I just need open way. Na mtu anataka kubishiwa, sininasima nyenyeke. Hodi. Hodi. Fugua. Fugua mwanako. Na unabia nani? Si unabebeleza. Utakuwa na style, unajua, guy, mimi, kwetu hakuna mtu ameshaifugulia mlango wa Ulaya, ama? Si kusema by power, by authority, unapiga magoti, unabia, God, sahi nimeshukua passport, isikuwe tu ni kama vile nilishukua ID card, hata banki sijafugua, hata sijaifanya nini, haijaifugua anything, baba ninaomba, passport yangu, isikuwe ID card, my by God, najua niko na living certificate ya form 4, na ya university, na ya class 8. Hata hakuna mtu ameshaniitisha CV. Woi bwana, nimejua kwetu kuna roho ya dormant of certificate. Dokumenti zetu hazitufasaidiangi. Leo nimechukua passport. Ninakuomba bwana, passport yangu itaenda Ulaya, ifugue na bisha mlango, wakwenda Tanzania, wakwenda Uganda. Hata usianza na Ulaya, enda hapa border. Baba ninakuomba naishika. Chukua tu 1,500. Fuka boda ya Uganda. Kaa tu, uweke ukamuhuri. Useme, thank you Lord. Passport yangu, imependa, imefuka boda. Baba ninakushukuru. Nimeanza kufuka boda ya Uganda. My father, thank you. Kama vile masomo yangu haikufanya kazi, jua esa soma. Lakini, sheti zenu, simefugiwa mlango. Yeah, sita si denial. Ni mlango umefugwa. Hakuna mtu. Kusoma mamutasoma. Lakini veti zenu. Hakuna kitu itawasaidia. Sasa unaishika ya kwanza. Kuna mtu amesha ID. Hata anayesaka kwa nyumba. Unaulize wapi. Ni ya nini? Ni ya nini? Kuna mtu amechukua ID. Vile iko mpya. Mpya tu. Vile uliweka. Si kufugua bank. Si kufanya nini. Lakini ujue, kuna mtu hawezi fanya kitu wakio na ID card. Kuna mtu wako hapa, living certificate yake. Hata hujaiulizwa, umefika kiwango gani. Iko. Hata wengine hawaja ishukua ya shule, what for? Hakuna mahali ya kuitishwa. So, kunae mlango, unafaa tubishabishe. Si tubomoe, toweza bomoa, the service giver ama caregiver atoroke. Ama? Wengi ni kufuja, tunafuja. Fire by fire, fukua. Sasa, ukifugua na fujo, uli anafaa kukua tedi, atatoroka ma atatoroka. Atatoroka. Kini ukibisha, hodi. Hodi, sema. Mwabie, nimesikia wewe, dio wahuduma center. Nataka hii, ni NHIF, unitegeneze. Oh, okay. Lakini kwa, unasikia ma usiki, ni mimi nimekuja. Kwa bia wekelea hapo. Yada ukuja kesho. Itaka hapa maika. How many pastors, how many men of God, how many brethren walifuja milango wakafukuza maraika? Tell God to advise you how to pray. Tell God to know how to advise you how to approach God. Si vitu zote tunasema by fire, by command. Are you together? Milango mefungwa. Igine ni Mungu amefuga. Bible inasema, bisheni. Mutafuguliwa. Bisha. Haijasema, bomoa! Nimebomoa! Milango ya kana! Nimebomoa! Paulo na Sila walioba, milango ya gereza ikafuguka. Paulo na Sila. Hebu tuangalia, hakufuja. Walioba malaika wakafugua. So, many times tunafugua mlango, tunapaki kihoro kama hii. Asante bwana, nimejenga nyumba, ni by power, by fire. Umefukua mzigo, umeleta mizigo, umefuka, umekuja kama robbery. The service giver, ule wakupeana neema ya kutajirika, ule wakupeana neema ya kukaa hiyo nyumba, amesha atoroka.
Because kila kitu yote is adaption of the grace. Sasa, ebu tu ukuje, mimi niko pasa hapa. Ukuje na panga hapa. Nasema uniombe. Na kuambia utaniombea ama utaniombea. Nataka uniombe. Ah, gokoli igaka na ajure. Mimi nitatoroka. Nitakugonga ama nitoroke. Kaa, sawa, hapo nitakugonga. Nitajikata na niende. Na niulize wazimu hiyo ameondoka. Na ninaona wewe si wazimu. Unanihada ni kuwabe. Hii? Hii? Hata kama niko mtakatifu wa takatifu. Pasa hata wewe bishop unanipata ukiwa pale hapo. Mtu wakuja na panga. Na wigie. Wakuwabie. Tunajua wewe. Tunajua wewe ti unaombea wa pepo inaenda. Tunajua unaombea kazi. Ama kama uniotee uniambie. Ambia sawa sawa nitakuwabea. Kaa hapa nikuja na mavuta. Nitajikata hivi na niende nijikata na huko. Nitajikata mimi. Nitajikata na nikae na hapo. That is how we are approaching the angels. There is angels by their caregiver. They have to be worshipped. I worship you, my Lord. Worthy to be praised. He give you glory. Glory. We worship you, my Lord. You are worthy to be praised. Na kupasi fana ma kuabudu na astahili sifa. Uyo mtu ukimwambia hivyo, kwa nini hawezi kuja hapo? Hebu tuangalie udhoni. Mnaendaga udhoni? Udhoni? Mumechelewa. Mshaenda dawari wa Mount Kenya na huku ndio wanaenda. Sijui na huku mnyu napelekaga ng'ombe aje. Hata buru voita, si nimeshaenda. Sasa sisi watu wa central. Odie na bele, nadena, yani na, eh? Kipuko unasikia wameiba hivyo. Tumechelewa na udhoni gari zimekwama. Imekwama, imekwama. Gari imekwama. Ona nasema, rudini kwenu, rudini kwenu. Chakula si wanaiba hapo. Unawabebeleza, unawarudishia. Shikeni. Na hapo kwa mlango kuna wa mama pro. Wanashikaga kakitu, wanarudi, wanapea watu magiri. Naambia, ni dogo sana. Hayana, haina funguo, haina funguo. Hiyo pe, hiyo kifunguo. Ti tumefuga na padiroko, tumefuga na ilona, na vilo, tumefuga. Unampatia giribiri. Inakaa funguo moja ni ya dabro. Unaweka kitano hapa na mbebelezo. Na umwambie chukua hiyo kama utaki tuende. Wanamuibia hizo nyipo hata kama ni mungangano, ni mungangano wa furaha. Mungangano wa furaha, mubebeleso, ni bebelese, ni bebe. Yani muna bebele sana. Unapata munakaa hapo chini. Kama hiyo mulaga wa duniani, muna bebeleza naga ifuguriwe. What about hii ya beyi yetu? Paulo na Sila hawakufuja. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumuimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote vikalegezwa. Amen. Kula mambo utashinda kusema fire, tomoka, chindwe mena. Unajua unataka service, ama? Unataka ufugulio hiyo mlango, ufanyo nini? You be attended. Are you together? Upe your service. Sasa hawa watu wameona, wa? Hii mtetemeko huko, hawa watu wamekuja. Ha? Watatoroka. Lakini Bible inasema, hii mlango ilikuwa imefugwa ya Paulo na Sila. Na vile ilikuwa imefugwa, what happened? Wakamuidia Mungu. Wakamsifu. Wakamsifu. Neema ya kubebeleza Mungu na kumuabudu. Ikafugua minyono. Na hapa Biblia inasema obeni mutapewa. Tafuteni. Bisheni. Bisheni kwa maombi. Bisheni na unyenyekevu. Hata mimi kuna wakati waweza niitisha pesa. Approach ile utaniitisha. Hata kama nitakupea waya. Hata wewe. Na ule mwingine. Lakini kuna vile waweza kuja. Hata hiyo pesa sitakusaidia. Tuombe Mungu atusaidie katika approach yake. Amen.
When you approach the throne, tukue na amani. Kuna mtu wako hapo sasa? Amen? Leo labda unataka kufuguliwa. Wae samsi. Na mtu wote anabisha inje. He must be very humble. Ama? Kila mahali unataka ufuguliwe, you must be very humble. Maombi yako isikue violent. Maombi ya kubisha, wesi fanana na ya kutafuta. Ama? Ya kutafuta inakelele. Junaide ukiogea na huyu. Unatafuta. Maombi ya kubisha. Unanyenyekea juu hujui. Huyo kama ako na panga. Ama, discipline ili umegonga naye, hujui kama atakuwa dead. May the angels of God and the attendants of our blessing, kama walikaa mahali wakaona tume misbehave, tukaigia kohoro wakatutoroka, watusamehe, wakuja wakatuatendi milango ile imefunguliwa, milango juu, haujaiona watu wamefunguliwa kazi lakini hawajisaidiagi. Why? The caregiver amesha atoroka. Hujaiona mtu ambaye amepata mali lakini watu wameikataa. Uliigia by power, by koma? Ya, watu wakatoroka. Sio hiyo. Kemea shetani. Lakini milango yako ya maisha, ukiaproachi Mungu, uibishe na adabu. Kemea shetani. Hata kuna mahali Biblia inasema ya kwamba, tutoroke yeye. Hata kuna pepo haitorokagwi. Haikemei. Unatoroka. Uodoke mambo mengine. Ili tukaishi maisha ili haifurahisha Bwana. Bwana akakubariki. Let we be a brethren. Walio na adabu. Na walio na neema kuwaproshi Mungu walio juu sana. Amen. Amen. Baraka zetu. Atedas wale wametumwa na Mungu watu watede. Wanatuona sisi tunawaheshimu. Amen. Neema tunaheshimu. Na tunajua ya kwamba Bible inaogea bisheni. Ayogei mtapata, obeni mutapewa. Tafuteni mutapata. So, tukiwa hapa, wakati tukutaona tumepiga magoti ya sinsia. Tukipiga maombi, tukimusihi Mungu. Tukimsihi, unajua wewe umefika mahali. You can sleep, you can kneel down, you can worship praising God and pray. Jua umeanza kupata advice za biguni. Umeanza kuwashauriwa na biguni. Wacha ushauri wa hapa, tunaenda kutafundisha udimi. Kanisa yote mnasema, haujafundishwa vile utaoba. Tumetap anointing za dunia. Kila mtu apate lugha yake ya Bwana. Kila mtu apate tabia yake ya kukamborushi Mungu. Amen. Kila mtu apate tabia yake ya kumwabudu Bwana. Hata wewe utajua kujiobea na utachukua, utaiga watu wale wengine. Juu Biblia inasema ya kwamba Matendo ya Mitume. Naye wakati walipokuwa pale juu, Biblia inasema ya kwamba walioba kila mtu na dimi yake. Kwa hivyo everybody approach God according to his problem. Kila mtu alijaswa roho kulingana na vile aliomba. Si Mungu akawabariki jioni ya leo. Si kila moja walio mkutano wa leo na nyinyi mnaniona mkiwa diaspora mahali pote. Haja yako ni wewe inasubua. Ama mahitaji yako ni yako. Na leo ningeliomba Bwana akufungulie milango. Bwana akupatie baraka, akupatie ushindi na akushauri Roho Mtakatifu atushauriaye vile tutaomba. Bible say, we don't know how to pray, but the Holy Spirit will teach us how to pray. Amen. We don't know how to pray, but the time we are worshiping, time tunaabudu hivi, time tunaambia unastahili, unastahili kuabudiwa. Afadhali ukisikia hujashauriwa, wewe kaa chini useme asante unastahili. Unastahili Bwana, na uibi juu kanisa yenu inaiba, utapata ushauri wa Mungu. Atakwambia today is not the day of knocking. Today is a grace of seek. Leo si neema ya kutafuta, leo ni neema ya kufunguliwa mlango. Amen. Wakati unaabudu sincere, na wakati utasikia nini wakati wa kuabudu, ni unajua mlango haufunguliagi na mtu aliyo na fujo. We, hello? Hello, hata simu. Usikii shomi wangu? Kwa nini usikii? Mimi nitaizima. Ama? Niambia ni nani? Kwani unadhania ulikuwa unapigiwa na nani? Ulikuwa unapigiwa na nani? Kwani unangojea nani anakupigia? Hiyo, nitaiweka. Hata sisimagi, naweka hapa ninakaa hapa. We, pigilia kelele hapa. Sitazima. Nitakusikiliza. Hello. Aha. Nasikia, sawa. Nikisikia umeleta juu. Sisimi. Niko hapa. Wewe pigia hewa. Pigia hewa. Usiki simi niko pale. Hata ninaanza kutembea na huko. Na niweka nikelele unapigia. Oh, mimi siwezi. Hata wewe uko hapa uanze kuongea simu. Ninaiweka hapo.
Juu sitaki, moyo wangu sitaki nisikie vile baya unaogea. Juu nikishika kitu baya, kitabu itoke. Bwana aodoe maneno yote tuliogea na ujinga. Ama, maombi yote tuliobea na ujinga. Leo tunataka kushaurio na Bwana. Nataka furaha ya Bwana. Nataka furaha ya Bwana. Hallelujah. Nataka furaha ya Bwana. Oh, moyo, moyo wangu upone. Oh, nataka upendo Bwana. Hallelujah. Nataka upendo wa Bwana. Tuimbe hivyo bila piano. Haleluya. Nataka upendo wa Bwana. Haleluya. Moyo wangu upone. Karibu Bwana. Karibu Yesu. Karibu. Karibu. Karibu Yesu. Karibu. Karibu leo. Karibu Yesu. Karibu. Moyo wangu. Moyo wangu. Niambia Bwana, ponya mwili wangu, ponya mwili, poya roho. Baba ninaomba uniadvise na unishauri katika jina zile zinafaa kwako Mwokozi. Yesu Kristo, ninakuomba kwa upendo wako. Wewe unasaidia mtu mahali pale ajui na mahali pale hafai. Yesu Kristo, abia Bwana, abia Bwana akushauri, akushauri vile kumwabudu, akushauri vile utakaa kwake katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba upendo wako ndio unatosha. Najua Bwana nguvu zako ndio zinatosha. Ukaweza Baba kunishika na mkono wako hata nikiwa area hii ya Kibera, unisaidie tu kukujua, nikufahamu vyema. Nataka nikujue, unifahamu Bwana. Roho yangu watamani nikujue vyema Bwana. Bwana tuakuomba tu saidie tukujue vyema, tukufahamu kwa vile tu tutakuomba. Yesu Kristo, utupatie nguvu, tupatie imani ya kutosha, tupatie imani ya kukupenda. Tusaidie kila moja yuko hapa Bwana akapate neema ile itokanaye kwako. Juu wewe ndio tegemeo na tumaini la maisha yetu. Wewe tu ndio unaweza kuli habaya hatuwezi. Wewe tu ndio unafaa mahali pale hatufai. Yesu Kristo, tujaze Roho Mtakatifu. Tukiingia kwa manyumba zetu, tunakuomba kuwa na imani ya maombi. Tusaidie kukushinda makaustisha majaribu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tukae na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Toba na kuamini. Mimi naamini hii si ya mzizimuko. Principle number 3. Bwana akupatie ufahamu wa kujua kama ni wakati wa kuomba kufuguliwa. Wakati wa kubisha. Kila roho iko chini, Bwana akaibariki. Kila mtu wote anakuwa disturbed. Unajua kuna watu wameingia hapa saa hizi, wamechoka na maisha. Wanasikia they are very very down. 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 Juu umepigana haushidi. Umepigana, mikosili inakuwa. Unatafuta hupati. Bwana anakupea neema ya kupata. Yangaike tena, kuna neema inaitagwa ya kutafuta. Matthew 7:7 nasema ubeni mutapewa, tafuteni, understand the season. Ujue hii ni wakati wa kutafuta. Kama sahisi diet of the word, muende mutafute pesa, tumalize wapi? Muende tumalize hii kanisa, muende mutafute mafanikiwa, muende mutafute school fees, muende mutafute kazi zenu biashara, tuko kuota, Bwana akawapatie. Na mukija Sunday, mnakuja na neema ya kutafuta. Mungu akawapatie neema ya kutafuta. Na ya kubisha tufuguliwa. So, muhoe, hapa ni kwenye hiya pio. Tufuguliwe, tutafute, na tubifuguliwe milango. Hii bili, neema ya kutafuta, na neema ya nini? Ya kufu. Neema ya kutafuta na ya kufuguli? Kufuguliwa. May God bless you. Hii wakati huu, tuende, kila roho yote, isishidi ikisema, imusihi Mungu, tutafute, uregesho wa wokovu wetu, uregesho wa watoto wetu, uregesho wa senses zetu. Ndiyo inaitwa kutafuta senses zetu. May God bless you. Baba tuwakushukuru. Tuedapo manyubani.
Bwana mwagilia mtu neema ya kutafuta na kubisha, utufungulie milango. Yesu Kristo tunakuamini ya kwamba wewe unastahili sifa. Katika jina la Yesu Kristo wedapo manyumbani, pe kila mtu neema ya kutafuta na kubisha. Tukibisha, tukifunguliwa katika milango ya kwenda, Bwana utatufungulia njia. Katika jina la Yesu Kristo toba na kuamini. Amen. Nataka tuombe kwa ajili ya saa Saturday na Friday ibada na sote tuko